Askofu umeniguza sana wakati umeongea kuhusu not giving up hope na kuhusu watu kulelewa na shida na kuangalia mbele. Mimi nimelelewa kwa kanisa. Na hii weekend nimekutana na watu kadhaa wananiuliza mbona ulitoka kwa ile timu nyingine ukaenda kwa timu ya William Ruto. Na nikamwambia ni kwa sababu William Ruto ni Mkristo kama mimi. Na amelelewa katika hali ya Ukristo. Na tunataka nchi ya Wakristo. Mnanipata watu wangu? We want people we know believe in God and trust in God. Mimi nikiwa form 2 nilikuwa nafunza Sunday school. Mleo kanisa ya Kibaptisti. Form 2 fees yangu ikakatika. Nikaacha kwenda shule, nikaanza kufanya mjengo, nikaanza kusukuma wheelbarrow, nikichotea watu maji. Nikafanya hivyo lakini mzee wa kanisa anaitwa Hezron Naithaka akanilipia shule. Ndio nimesimama hapa hivi leo. Na isitoshe basi baadaye pakuja missionaries. Nilikuwa naishi kwa nyumba ya mbao bila simiti, natumia pit na trin, kiwa maskini kabisa. Kuja missionaries. Wakaona huyu kijana mdogo anafunza Sunday school nikiwa form 5, nikawazungusha, tukaenda huko tunahubiri nao. Wakisema came all the way from Dallas, Texas, nasema umetoka kule Dallas na nusu mkate. You know. Asema, you know, Jesus came with miracles. Yesu alikuja na miraa na ko. Hallelujah na haleluya pia. Walifurahi sana, wakanipa scholarship ya kwenda ngambo. Na sisi nikapata nafasi ya kwenda Amerika kusoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ama walking miracle. Nikatoka ile nyumba ya mbao bila simiti, nikaacha mamangu na babangu. Lakini kabla sijaenda, babangu anikanipeleka Marigiti Nairobi. Akaninulia shati ya mtumba, suruali ya mtumba, socks ya mtumba, kiatu ya mtumba, hata underwear ya mtumba. Ndio nikaingia nayo kwa ndege nikaenda ngambo. Ingekuwa mtumba umepigwa marufuku ningeenda bila nguo. So that is all we could afford in our life. Kwa hivyo tuangalie wale viongozi ambao are connected to the reality on the ground. Umepata watu wangu? We want leaders who are connected to the ground. Because tumecheza hii karata miaka 60, sasa tucheze karata nzuri yetu wananchi, ya mwananchi. Na hiyo karata ndio naambia watu, ndio sababu mimi nilitoka kule, nikakuja hapa kwa William Samoei Ruto. Mungu awabariki.